الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعدكم نشكر الله تبارك وتعالى نكم تكيا رحمة كفنز وأمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى نيوجوم بمهمو عصا فاجي وكاج وكازي وواني عصا مومباسا najulikana kama Isaac Sasaka, mwanaharakati wa dawa kutoka Kitui County, na lengo na makusudio ya kufika katika mji wa Pwani, jambo la Pwani kwa ajili ya harakati za dawa ambayo inapatikana kule nyumbani. Nashukuru sana hasa kundi la dawa ambaye kutoka Mombasa kuja kwa ajili ya dawa sehemu za Ukambani, inayojulikana kama Jumuiya ya Dawa ya Uislamu ambayo wanapatikana Mtopanga, Mombasa, pale Mewa Rehab opposite posta, ndio kuna ofisi zao za harakati ya dawa. Ni kundi ambayo itembea katika mwezi wa Shaaban kufikia Ramadhani 15 za mwanzo. Tulikuwa nao katika mitaa mbalimbali na vijiji mbalimbali zinazopatikana ndani ya Kitui County kwa ajili ya harakati, na mashallah watu wengi waliweza kuingia katika dini. Ikawa changamoto ambayo tunaipata kule ni mavazi ya watu wanaojiunga na Uislamu, hasa kina mama, kwa sababu pata kina mama wanaingia katika dini lakini mavazi yao haipendezi, kwa sababu wametoka upande wa pili wameingia upande huu. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hivyo tukachukua fursa hii kufikisha ujumbe wenu ama ujumbe wetu kwa Uislamu. Yoyote yule inshallah taala angependa kutoa sadaka yake, inshallah taala mlango uko wazi. Mabuibui, majalibabu, makanzu, nguo za watoto, ikipatikana inshallah taala itawafikia wahusika. Usingoje mpaka ufe ndio nguo yako itolewe pelekewe maskini, la, ni wakati hii ambao uko hai, nafasi yako inshallah ichukue kwa ajili ya nusra na kuweza kuwastiri ndugu zako Waislamu. Kwani anapoingia mtu katika dini akapata mavazi, akienda kumwabudu Allah, ukawa ndio sababu amestirika, ukawa unapata ajili mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo inshallah taala klipu hii kimfikia Muislamu yoyote, iwe ni Mombasa au ni nje ya Mombasa, inshallah taala tunahitaji mavazi kwa sababu ya kina mama wanaojiunga na dini inshallah taala hasa Kitui County. Mara nyingi huwa mnaangalia maeneo ambayo Waislamu wapo Mombasa, lakini sehemu zile ambazo za bara tuko wengi wetu huwa tumesaulika. Kwa hivyo tunaombea inshallah taala kila Muislamu kupata klipu hii. Tunahitaji nguo inshallah taala. Namba ya simu ni ile inayopita hapo. Ukitaka mawasiliano yetu utayaona pale inshallah taala. Ukitaka kutufuatilia katika YouTube ambaye ni ya kule Ukambani ambaye inasimamia mimi kama na wakati wa dawa inshallah taala, utaandika tu Sasaka Dawa TV. Utaona kazi ambayo tunaifanya katika maeneo mbalimbali sehemu za Ukambani. Tukijua tuko na Kitui County, Makueni County na Machakos County. Na mimi ndio amiri mkuu ambaye nasimamia rakasa dawa sehemu kama zile. Naombeni inshallah taala hii klipu inapokufikia, tusimameni pamoja kuwasaidia muhalafatil kulub. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vile kumbuke inshallah taala mwezi wa Ramadhani ukaribu, tunahitaji kadhalika ipatikane futari kwa sababu ya ndugu zetu ambao wanajiunga katika dini hasa maeneo mbalimbali katika kaunti ya Ukambani inshallah taala ambayo ni Kitui County. Kwa hivyo haya yote ni katika sadaka ambayo inatanguliza mbele ya Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo Ramadhani inshallah taala tunapokuwa imekaribia, tukumbuke kwamba kuna watu ambao wanahitaji, na hawa watu ambao wanahitaji ni sisi tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo inshallah taala klipu hii kimfikia Muislamu yote mahali popote alipo, inshallah taala hajue kuna ndugu zake wanamuhitajia. Na wakati ambayo ndugu yako anakuhitajia, basi ni bora Muislamu ukawajibika inshallah taala. Kwa hivyo tunaona Ramadhani ukiingia, kila mtu anakuwa na mambo mengi, chakula inaingia mpaka israfu, mtu anakula anajisahau, anaenda kumwaga, wakati kuna ndugu zako subhanallah wanafutari kupitia maji peke yake, wanafuturu kupitia uji. Nani ndugu zako Waislamu kutoka hapa kwenda Kitui, jambo ambalo linawezekana. Kwa hivyo inshallah taala hii klipu inamfikia Muislamu, ishatujiandaeni, ishatukijua kwamba kuna watu wamejiunga na dini na wanahitaji inshallah. Kwa hivyo klipu hii inapokufikia, hebu Muislamu
bidiika insha Allah Taala na ujiekee kitu kule akhera. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.